Wanawake punga mikono juu. Bila shaka ndio sababu pia wao ni wengi kila utakapokwenda kanisani, kwa sababu watu hawa wao ndio waliozianza habari za kufufuka kwa Yesu kuzipeleka kwetu. Na asante Yesu akasema, kawaambie ndugu zangu, ndio sisi kina kwetu. Mathayo anamtaja Mariamu Magdalena, anasema na Mariamu yule wa pili. Lakini kienda Injili ya Marko, huyo Mariamu wa pili anatajwa ni mama yake Yakobo. Na unashangaa anatajwa na mwanamke mwingine Yohana, na wengine wanaoambatana nao wanawake. Nikifika pale kidogo najisikia tabu, wanaume tulichemka. Na wanaume tulilala, na hiyo inatugharimu mpaka leo. Kwa mwanamume uliyeokoka, hebu jipongeze. Bado mtu anakujipongeza na chelewa mwanamume. Sasa injili hizi na injili hizi tulizosoma nikapata raha, kwa sababu hawa Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo, ambaye anaandikwa kama Mariamu wa pili, yule mwingine wa pili, wao walikusudia, wakawa wanafuatilia Yesu aliyeuliwa, aliyezikwa, wakawa wanafuatilia, wakawa na kitu cha kufanya kwa Yesu. Asante kwamba walipofika kule, swali waliokuwa nalo la ni nani atatuondolea ile, maana jiwe kubwa limewekwa, na si kama wanawake uwezo wa kuondolea jiwe hatuna. Lakini unapofika wanaikuta lile jiwe limeviringishwa mbali. Alafu lile jiwe limekaliwa na watu ambao muonekano wao tu unatisha, unametameta. Lakini nikafurahi zaidi kwamba lile kaburi lilikuwa linalindwa, kwa sababu wale waliomuua viongozi wa dini, wakuu wa makuhani, wakasema huyu mtu alisema yeye atafufuka. Jeuri wanaweza kufuka. Kwa hiyo wakahakia vikosi walinzi wa maana wako pale wanalinda. Lakini kufufuka kwa Yesu kukaleta tukio ambalo linanipa raha, kwamba walinzi walikuwa wapo. Lakini ilipofika muda wa Yesu kutoka kaburini, tetemeko, mambo mazito yakashuka pale. Walinzi, malaika anaposhuka kuja kulivingirisha jiwe, kukawa na shughuli pale mahali. Walinzi nimesema walikuwa kama watu, maana hakuna jeuri. Utalinda wewe sawa na silaha yako, lakini unayemlinda ni nani? Hawakujua, walijua tu ni mtu kafa. Halafu kwa kuwa alishakuwa wengi kwa njia hizo za kuweka msalabani, wakajua na huyu ni miongoni mwa wale watu. Sasa Yesu anataka kuniambia kila kitu. Yesu sio mtu, Yesu sio mwanadamu. Malaika ameshuka, ameliviringisha jiwe, walinzi wako hoi kama waliokufa. Hakuna wanachoweza kufanya, maana Yesu Mungu sio wakubaki kaburini. Anatoka kama alivyokuja. Amekuja atukomoe, amekuja atuweke huru. Mathayo ukisoma kifo, anaporipoti kifo, anasema Yesu alitoa roho yake.
wakati wao walifikiri wamemfanyizia, wamemua. Ukisoma Yohana anasema Yesu akaisalimu roho yake katika kukata roho, hakuuliwa. Ukisoma Luka anasema akakata roho mwenyewe, anaongana na Marko, akakata roho, kwa sababu Yesu hakuzidiwa kwamba walimdhibiti mpaka akamua, ila yeye alikuwa anatimiza kila ambacho alikiilia duniani. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kukata roho yake au kuondoka duniani, akaondoka roho, akakata akaondoka. Sasa kufufuka, anainuka kama Mungu na mamlaka ya kimungu. Mahali pale jiwe siulizi hauna nafasi. Nimeweka vitu kadhaa nikasema Mungu tusaidie. Wanawake wale wao wakapewa, wakati wale malaika, wakati wale walinzi wako kama wafu, Yesu wale wanawake wameogopa na wenyewe, lakini ujumbe wa malaika unasema msiogope ninyi wanawake, kwa kuwa ninyi mnamtafuta Yesu. Amani, amina. Asema ninyi msiogope. Yaani wale waliozimia achana nao, maana kwanza si wao wanatafuta, wana mengine, lakini ninyi msiogope, mnamtafuta Yesu. Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Haleluya, amefufuka kama alivyosema. Kwa maana kwamba habari ya kifo ilikuwa imesemwa, itakufa lakini itafufuka. Sasa amefufuka kama alivyosema. Anasema ninyi msiogope, badala yake nenda mkawaambie ndugu zangu, ndugu zetu waende Galilaya, huko ndiko watakakoniona, ndiko watakakoniona, maana natangulia tu kwenda kule. Waende huko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sitakiwi kuogopa, sipasi kuogopa chochote, kwa sababu Yesu ndiye naye ni mshindi, na leo tunakumbuka kushinda kifo kikumweza, jambo ambalo linatisha sana mpaka leo. Kifo kwa kweli kinatisha mpaka sasa. Hakuna anayetamani kufa. Labda kidogo, labda kweli kwamba unangalau Samuel ingekufa. Hakuna, kifo bado kinatishia. Sasa ninataka nisemaje, wewe uliye na Yesu Kristo upaswe kuogopa chochote. Kwa nini? Una Yesu ambaye alishinda. Kwa hiyo yako mambo ya kutanayo mengi magumu, yako mambo magumu mepesi, yako mambo mazuri, yako mabaya unakutanayo. Upaswe kuogopa, kwa sababu naye Yesu ambaye yeye alishinda kifo na mauti haikumweza. Kuna cha kukubakiza kwenye hilo jaribu, maana Yesu amefufuka, ameshinda. Halipo jambo linalomshinda Yesu wako. Kwa hiyo unatembea kifua mbele, kukisio wa kushindwa. Yeye ndiye mshindi. Kwa hiyo tuna nafasi sisi wote. Wa kwanza wanawake, wanaume tukafuata baadaye. Asante kwa nafasi tunayo wote ya kwenda mbele za Mungu na tukafanya anachotaka tufanye. Injili hizi zote ninakwambia zina ripoti. Unakuta kulikuwa na mambo ambayo yalitokea wakati wa kufuka. Yalikuwa ni makubwa, yakionyesha uwezo, yakionyesha nguvu, kwamba hakipo cha kumzuia Yesu. Tetemeko, makaburi, vitu vinafumuka, kwa maana kwamba hakuna kinachomzuia Yesu tena. Hebu jipe moyo ukijua Yesu huyu ambaye tunakumbuka kufuka kwake leo ni halisi, halafu anahusika na wote. Bwana, angalia Injili hii ya Luka, yeye anasema kwa nini unamtafuta aliye hai katika wafu? Ni maana yake nini? Ni kubaki bado na mambo kinyume, na mambo ya mwili, na mambo ya dunia. Japo ulishasema umeokoka, bado unabaki naye. Wewe unamtafuta Yesu
alishatoka, Yesu alishaondoka kule, ameshinda, hayuko kwa wafu, yupo Galilaya. Anataka wewe na mimi tukutane naye Galilaya. Anasema nini na kufanya anachotaka tufanye. Jina la Yesu libarikiwe. Tatizo ni kutokuamini. Tatizo la pili, kusahau. Walisahau, alisema nitafuka, wakasahau. Lakini mbaya hawakuamini. Soma Injili ya Marko 16:11. Biblia inasema, walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Hawakusadiki. Ni wanaume waliposikia kwamba Yesu jamani hayuko kule, amefufuka, yuko hai, anasema tu mwende Galilaya mtamuona kule, hawakusadiki. Luka 24:12 nimefungua. Luka 24:12. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini. Mbaya sana hiyo. Maneno ya wanawake kwa wanafunzi hawa, wanaume wenzetu hawa, wanaume. Maneno ya wale wanawake kwa wanaume hawa ambao walikuwa na Yesu siku zote yakawa kama upuuzi. Hawasadiki, hawaamini. Sana sana anaanza kukutania kwenda makanisa. Kwa hii shida ambayo inatutafuna mpaka leo, kwamba tunakuwa na udadisi usioelewe, udadisi kile, badala ya kuamini na kukubali Yesu anachosema ukaingia kufanya, badala yake tunatafiti, tunajaribu kutumia akili yetu kwenye maandiko. Inaonekana kujifunza kitu kizuri, lakini kakamata tunakuwa mwanafunzi mwalimu. Nimekubali tunakuwa mwanafunzi mwalimu. Huko ndiko ataliona. Wanaanza kufikisha ujumbe kama ulivyo. Wanaume hawa wanaona ni upuzi. Hawaamini, hawasadiki. Hii inatugharimu, na kanisa la Mungu leo kinatugharimu hivyo, kwamba hatuamini, hatukai katika lile ambalo Yesu anataka. Tunajikuta tunajizungusha na mambo mengine. Matokeo yake hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuivisha lolote, tutaendelea kuteseka. Utabaki na jaribu lako, utabaki na matatizo yako, kwa sababu hujaamini ndio ule uweza wa Yesu ambaye umesema umemwamini. Kitu kibaya sana. Yesu yuko hai, ameshinda, hayuko kaburini tena. Lakini Yesu wenzetu yuko bado salama. Sasa na wewe usioondoka katika hali hiyo ya kutokuamini, maana yake una Yesu bado kaburini. Kitu ambacho Yesu hakutaka kiweze kwetu. Na mimi nilipokuwa nasoma nikakuta Yesu yeye alisema imekwisha. Hatuhitaji tena au hatutaki tena kubaki na shida, kubaki na mambo. Maana Yesu wetu alimaliza kila kitu kwa msalaba. Hata aliposema wamemua, ni wakainuka tena mzima, na wao walinzi waliokuwa wamekufa, maana hawakumweza, hawana uwezo wa kumzuia au kuzuia chochote. Vile vile leo sisi tuliomwamini Mungu kwa Yesu Kristo huyu, hakuna kitakachozuia mpango wa Mungu kwako usitimie. Kama Yesu amefufuka, ameshinda kifo, ameshinda lile ambalo lilionekana ndio mwisho, kwa kukomesha. Maana nasema wewe jishushe hapo msalabani, kama wewe tu unajifanya nini, alafu uliokoa wengine, wewe jishushe tu hapo msalabani. Wakafikiri kwamba Yesu hana uwezo, lakini kumbe yuko kazini, anatimiza kile kilichomleta na kafanya mpaka mwisho. Na hapa leo tunasherehekea, tunakumbuka kufufuka
kwake. ushindi dhidi ya kifo na mauti. Haleluya! Kutokuamini, ondoka kwenye kusahau mambo ya Mungu wako. Wewe ujue Yesu ni mshindi, Yesu anaweza. Halafu kumbuka alivyosema, fanya hicho utakuwa salama. Mungu wa mbinguni awabariki.